kujikweza kweza kutaiba azina yako ya thamani na ya ngama. Kama uwezi kutumia akili kuendesha maisha yako, basi tumia unyenyekevu. Hivyo mwanamke, hivyo unachukuliaje mimi? Wewe ukunyoka kitu kutoka kazini na ingia ndani. Bado unasikana nani ukipachiri mwenzio? Wewe unachukuliaje kuuliza? Ni nani aliyekwambia baba amemtapa mtoto ni dhihirisho la mababu aliyokuwa nayo baba? Tendo hilo halidhihirishi nguvu. Maana wenye nguvu ni wale wanaoweza kupambana na hisia zao wenyewe. Cheza na mimi Chauyaga, usicheze na mali zangu. Wazazi wetu wanapotoa fedha ili usome, unaona ni wapumbavu sana. Hata Mungu anasema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotokewa na malaika Jibril katika wahai, aliambiwa ikra, soma. Nani pikipiki tunaendanga kama hivi? Ningo kwa gari. Unanitusi wewe maskini eh?